Mwenyekiti wa Ewan Kiror Women Group, kikundi ambacho kinapatikana katika sublocation ya Ewan, location ya Kabichi Beach, Pokot South, Pokot County. Tunasema karibuni sana, mkuje muangalie mirandi yenye tunaendelea naye na tuweze kushirikiana pamoja ili tuendelee pamoja. Tunashukuru sana kwa hizi mirandi ambazo tunaendelea nazo. Mrandi wa kwanza wa greenhouse tulianzishiwa na Ambassador Self Help Group. Tunashukuru sana Mr. Ngetich ambaye alikuja hiyo siku kutazama ile mirandi tunafanya, akafurahishwa naye, akaamua kutuongezea greenhouse ingine. Na wakati alileta greenhouse, alikuwa anataka kutazamia ni shinda gani tunapitia, akakuta mimea yetu mara inaharibika na jua ama unyevu inakuwa mingi, ndio akatuletea vifaa vya teknolojia kisasa ambavyo vinaweza kupima maji, mbolea na hewa ili mimea yetu isiharibike. Tunashukuru sana kwa sababu tangu tuanze hii hakuna wakati tumepoteza mumea hata siku moja. Hata kwa sahi tunafurahia mimea yenye tuko naye kwa sababu tunaona afya iko sawa, haijaribiwa na jua ama unyevu wa maji. Nashukuru sana hiyo kampuni pamoja na kikundi cha kina Ngetich. Mungu aendelee kumbariki yeye na watu wake wote. Kwa hii teknolojia kisasa, kama wanachama wa Ewan Kiror Women Group, tumefurahia sana kwa sababu kama ni wakati hakuna maji kwa hizo tank, hizo sensor zinakuwa alert na kutupea messages ili tuweze kujaza maji kwa tank. Upande mwingine, kama ni upande wa mbolea, kama mimea imeanza kutani yellow, inatua alert na tunaongeza hii mbolea yenye tunatumia manua ili mimea yetu iweze kubandilika. Wakati tulianza kikundi mwaka wa 2011, ilikuwa tumeanza na ukulima wa viazi, kufuga kuku na kututa miti, lakini iku inatupea mapato yote. Ndiposa watu Ambassador Self Help Group wakakuyo wakaona vile wa mama ni wakongwe na wanatesekea hiyo ukulima, wakaamua kutupea teknolojia greenhouse ili tuweze kulima vyakula vile vinatuletea pesa ambazo zinaweza saidia wa mama pamoja na familia zao hata na majirani zao. Na tumefurahia hii teknolojia ya kisasa kwa sababu kila mwanachama anaitumia. Iwe ulienda shule ama unjaenda shule, unaweza kuitumia kwa sababu inatualert vile mimea inaendelea. Kabla hii teknolojia ya kisasa tuipate, tulikuwa tunalima mimea kwa greenhouse. Mingi ilikuwa inaharibika kwa sababu hatukujua maji ni kiasi gani. Lakini kwa saa hii yenyewe inatufungulia maji, kama maji inakuwa mingi inafunga, kama mbolea imeisha inatualert, tunaongeza mbolea. Hatuwezi weka mbolea excess ile itachoma mimea, ndiposa unaona mimea yetu saa hii inakuja na mafanikio mingi. Kama hiyo wakati wa zamani, greenhouse moja ingetoa karibu
1,100, lakini kwa saa hii inatupeleka mpaka karibu 1,200 kwa sababu imeweza kutupimia maji na mbolea, inakuwa hakuna wakati tunapoteza mumea hata moja. Kwa niaba ya kikundi cha Ewan Kiror Women Group, tunashukuru Ambassador Self Help Group ambaye aliweza kuintroduce greenhouse ya kwanza. Tunashukuru sana hii kampuni ya Synnefa kwa kutuletea greenhouse ingine pamoja na vifaa vya teknolojia ya kisasa. Alafu tena tunaendelea kuwashukuru sana kwa sababu hao karibu mara mbili kwa mwezi wanakuja kuangalia kama hizo sensa zinafanya kazi na kuangalia ile mimea tumepanda vile inaendelea. Naimiza wakulima wote wa Pokot South waweze kuintroduce teknolojia ya kisasa ama upande wa kilimo biashara waweze kuintroduce vitu kama greenhouses ili tuweze kuimarisha uchumi wa kaunti yetu na uchumi wa area yetu, kwa sababu sisi wenyewe tumejionea hii kilimo biashara kwa greenhouse, na tukiwa tunazaindriwa na hizi teknolojia za kisasa inatupea mapato. Kwa saa hii, kwa hii wamama wenye wako kwa hii kikundi, hakuna siku utapata mtoto wake hapo nyumbani kwa sababu ameweza kusomesha watoto wao na hii mapato yenye wanapata.